Na mtazamaji, tuangazie taarifa za michezo ambapo mbio za nyika za Chepsait makala ya pili zimezinduliwa hii leo na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah. Wanariadha 15,500 wamejisajili tayari kushiriki mbio hizo hii leo. John Wanyama na mengi zaidi. Mbio za mwaka huu za Chepsait zinalenga kuchangisha pesa za kuwasaidia watoto kutoka familia maskini watakaolipiwa karo hadi watakapomaliza vyuo vikuu. December Kalenjin wanapenda kupeleka watoto Dohara. Sasa nimepindua hiyo. Dohara mzuri ni kukimbia. So Cheptilet yetu ya December itakuwa kukimbia hapa. The moment you have education and you have the talent, then you have an element, you are done, you can move very fast. So I'm encouraging them actually to train and you know go to school. Mwandalizi wa mbio hizo Faruku Kibeta, ambaye ni msaidizi wa rais, amesema mbio za mwaka huu zitakuwa za kipekee kuwahi kufanyika humu nchini. Tulikuwa tunafikiri tutarejesta watu 1,000, lakini vile naambiwa sasa na waandalizi ni kama registration imefika 15,000. Sasa nawauliza, hii 15,000 ilikuwa tu first day registration. Imefurahisha sana. Very interested in this event and they agreed even to upgrade it to the level of gold, which is normally we have 3 categories. Category 1 is gold and then silver and then bronze. So this one was automatically given gold, and because of our patron, Mr. Faruk Kibet. I'm ready to facilitate those people who are going to go for international races. And I want to commit that the first 10 people who are going to go for international races who don't have passports, because I've seen some of them are pay-off, they don't have passports. I'm willing to support 10 of them. Watu 5,000 walipimwa na kutibiwa bila malipo Ijumaa na leo kama njia moja wapo ya kuimarisha afya zao. Wanariadha zaidi ya 20,000 wa humu nchini na wa kimataifa wanatarajiwa kushiriki mbio hizo tarehe 7 Disemba mwaka huu. I am even ready to sponsor. Kama kuna watu 10 hapa ninapata sign, I am ready to sponsor and support. We need to build talents. Tumelaani mambo ya pombe, na umeona sehemu hii sasa watu wanang'ara. This is the great Chepsait sports, and we are running for education, that when we blend education and talent, we will be able to sustain whatever we get, whatever the reward we get when we win. Kwanzia watoto wachanga hadi wanafunzi ambao wako vyuo vikuu, ni wakati ya kuonesha talanta. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.